kama hapa huko. Eh? Kwa sababu umeanguka. Mimi na kampuni kwamba maji na ile. Kwa Caleb Ndusi ni mfanyakazi kwa hizi moja ya hizi nyumba hapa, na tumekuwa na shida ya drainage ya maji ya storm water ya mvua. Kuna wale walituchengea hii barabara, ndio walifanya kazi mzuri, lakini hawakuelekeza pali hii maji ya barabara hii ambayo mvua pali inaenda. So maji inatoka kwa mabarabara huko juu, which from Langata High School, from Ungei inakuja paka hapa. Hapa ni Manyata. Ikishafika hapa haina pali pa kuenda, na inatakana iingie kwa shule. Shule walichanga ukuta wakafunga, maji nisiingia kwa shule kwa sababu ya watoto. Sasa hii maji inaleta hasara kwa kuingia kwa manyumba kwa sababu hakuna pahali pa kuenda. Ningeomba serikali, ile mtu ilipatia contract ya kuchenga hii barabara, wakuje waonyeshe pahali hii maji nitaenda. Drainage, hiyo ndio shida ya hapa. Shida ingine ni siwa line. Siwa line inatoka Sun Valley, St. Mary's huko juu. Ikifika huku ninapata ile pipe, ile duct ni kadoko. Maji inakuwa mingi, alafu inafunga hizi manual siko hapa. Maji ya siwa inajaa hapa, inaingia kwa manyumba ya watu. Shida imeanza wakati hii barabara imejengwa. Ilijengwa 2017. From 2017 mvua ikinyesha mingi, hakuna mali maji inaenda. Tumekuwa na hiyo shida from that time. Yes. Huanga inaingia, but wakati walijenga barabara kuna shima hapa iliwekwa hapa kwa ukuta ya shule, hiyo ndio ilikuwa inapitisha maji. Lakini from January this year shule ilifunga hiyo shimo. Sasa tumekuwa na hiyo shida from January ya maji kuja hapa na kuingia kwa nyumba. Yes. Shida yetu hata si shule, kwa sababu shule iko na right ya kutetea watoto wao. Shida ni barabara, drainage ya barabara. Nataka tujue nitaenda wapi. Hivyo. Lakini saa hii tumekuwa na shinda ya hii maji. Ndio tuhuruzisha hii shinda yetu ishe, mpaka tuite kanjo wakuje wakwamue. Ama gari ya kuja kuchukua hizi maji. Ndio shinda yetu iweze kuisha. Kwa hivyo tunamalizanga na kushanga pesa. Ndio tuite hiyo mangari ikuje. Isaki hii switch iende. Hiyo ndiyo shinda inakuanga sasa tukijimalizia. Sasa kama saa hii tunangonja ngari ikunje na kanjo tuwaite wakunje wajue watafanya aje ndio hii hiyo maji iende. Kwa majina yangu naitwa Lea Wanjira. Mimi upande wa hii siwa na watoto imekuwa challenge sana. Wakati tunapeleka watoto shule inakuwa ni ngumu sana kama leo hawajaenda, sababu hakuna kwa kupitia. Na tena hata ile maji watoto wanaiogopa sana sababu ya magonjwa. Aya, pande ingine, jirani yetu ni shule. Pia hao watoto pia wanaumia. So tungeomba serikali hii ya bottom up. Hakika vile tunaona si bottom up, ni kama tunaenda chini. Ningeomba Bwana Sakaja, vile walituambia ni bottom up, watuinue hata kututengenezea hizi masiwa zipate njia vizuri na sisi tuweze kukaa kama wananchi wengine. Kwa majina naitwa Clement Washira. Sisi tumekaa hapa miaka mingi, na shida yenye iko hapa, barabara yenyewe pale unaona vile ilijengwa, maji huwa ina flood pande hii, na hiyo ndio inafanya hizi sewage zote zinafunga. Tukiita kanjo kama mimi nafanya pale juu, hawezi kuja hapo bila 5000. Hapa hii ukuta imepomoka juu ya maji. Usinaona pale hakuna maji, hata ukiangalia sasa siweji inatoa pale. Siweji inatoa maji pale sababu hii nini ikikuja pale mchanga inaingia ina broke. Kuwaita hapa ni pesa wanakula mingi na hatuna usaidizi. Ndio tunaomba county kama inaweza kata mtaro hapa
iende iweke karabat. Iende pale kuna raini ya maji ya ile barabara. Hapo kuna mtaro kubwa na maji itaenda na hii shida yote itaisha. Sababu sasa ukiangalia wale watu wanafanya biashara pale, wamefunga. Wale hawezi kuingia kwa nyumba. Zile nyumba zote za chini zote zimeflood. Kwa hivyo tunaomba Sakaja ndiye gavana wetu hapa akuja waangalie hii mambo na sana sana sababu ya hii shule. Kama hii ukuta sasa ikikuta watoto ingiua watoto wengi sana. Yes. Kwa majina ni Charles Wawino Nyango. Mimi ndio center manager ngei ECD. Na tumekuwa na shida sana sana wakati mvua inaponyesha. Tunakuwa na shida, unakuta kama hapa vile sasa imefurika namna hii, watu kuna wakati mgumu. Watoto waweza kwenda kwenye msalani na pia waweza wakacheza. Na hii imetokana kwa sababu ya poor drainage pattern enyelewekwa na wale ambao wametuzingira kutoka katika tuseme hiyo area ya Langata Center, hiyo estate. Sasa zile sewage zinapolipuka yote inakuja ndani ya shule, ndio maana paka imekuwa sasa hapa watoto wetu waweza katoka nje wako ndani. Ndio. Watoto wetu tuko nao kwa sasa ni 104. We have got 104 learners. Those are the ECD. Yeah. Shughuli za kutembea hapa kule kwa sababu ni watoto wadogo na kufika maji na mnafanya hadi kama hivi. Sasa imebidi tuweke mawe. Kiona kama pale mbele watu na kivukio walimu wanapita hapo, tumeweka mawe ndio ili waweze kuvuka kwa access sehemu zingine. Ndio. Kwa county government naomba tu wale ambao wametuzingira sisi kwa shule, drainage pattern iwekwe ya permanent. Isiwe ni kitu ya leo kesho na wachwa, alafu ukuta pia tunaomba tujengelo kuta ina udhabiti mzuri. Asante sana. Asante.